Simwezi ni watukufu. Leo tsivenze jerhadisi na mamera 17 ya leo harna shiswesha mawre. Ramula babu rhadisi na mafundi likoli yanu ya somedozi likoli titi hunu mawre. Nisumiani rengali babu. Mana nsona uri shtungu sena shinamna muhala sobasi. Nsuandisa na mamera. Mamera msona mba zikumini 17 zilio mawre kapta kumini deni mba likoli zao zidungunzia. Madam Sona, dempara maswa muambi ya wazadi wa mama wavingi wanao likuli. Ne mrambi amba wawade urongolo coronavirus wawade urongolo dengue. Kalteni mtsurambi amba wa geste barrière bab amgalerona. Vanu mtsan rongoi amba wanyuka munu wivu. Mana nswikiri amba shengini hanyu au wengini mwanyu wabu taswiri watu wasalia wasomea wenzehu eba maparopara miraba na mneu au likuli kalte mana nswikiri mauri kamtoshi na mandafanya bezu wenzanyu harinashu na mei tiswami basi mpara maswa mswambia watu amba wabingi wanatsa likuli namlishe saa namlishe batu wona uivu. Mwenda uho na matembezi na makongre. Wanika mwono tu tuongo nzuzuri zile marungwa maa. Wano sena ndanafanya shtuini kukarna kwa mine uko. Oh, nishu watu wana haya sa. Ula na wawo. Ya mafundi likuli. Wanyu kamsona tabia urdeni. Amesa mpara nabari. Mpara na maswa mingi maleti zanyu na shemizi zanyu ama mjoo someza anatu arna tongo mordizi kabuta ambia mnyaha mba narilishe be zi kondisyon zidio vale kasupermete ira andra someza anatali bie mlewa kama msenda mana msuduburia mwende paramparwa na vakansi mwende zanyibushe kamsubwire tata anatu na mswami hine katurungwa nai bita biordeni kela zi mrungwa mba rasomezi dempara maso musomedza na wanyu tsaswiri wanyu shengeni hanyu babo mukambiri pavi wenze u faransa ona hanya he mono tongo ambaza njemo kama paro paro mraba mordeu mana tsuami namba mtos butum dempara maso ngi amraba ni babo ah de wanyu mlala bar tama muhima mkubali ama msujo somedza anatu harina tongo mordezen. Na wakatu nilio kama mba zitongoza shinamu na mana ya mawade ya sena na uzidi tu. Na mswami ingia, neka sirongwa na ibe. Sima mera, kapta mera moja rongwa mba haa, narisha betongo zinza shinamu na. Sifundilikuli. De mkubali mwende papa. Aisa mamula mama fundilikuli. Msenda wabo, someni mbili mjohime mbari mswa agrivu. Mana tinga mswa agrivu marongwa mba kamzuzo meza. Bawe hili wame. Mananyu grevu la maure luka zengira hana wakati lazimu wasomezi wanatu. Manatika msima umaru wamba haa katujo somezi. Bimu somezi. Someni mbili babo mjofai grevu. Mo, babo nchana mwambe nitomba shtongu. Yani zitukiza zirunga misa kazabu nganzi ya mana kalteni. Kaka lazimu ya lamba mjofai somezi wanatsa babo. Ame umalizo tina swala tili na luli na kado bole mtoto shindo apara babo anakado. Swala langu delini. Wanyu wakazi na mnamuonau zitongo vanu likulizilio na mneyo. Na wakatunu vanu mbaane ato subutu avinge mwanahe anamsomezi babo. Losu ala mtoto paro babo. Anakadu. Nsuregera ha. Wakatunu vulio korona na dengi maure hatu vanu. Na mnamuonao imiraba ya zilikuli na zilikuli. Mbaane atusubutu avinge mwanahe likuli vabu ajasome. Maraba nsulenda lijawabulanyu. Vabu nsumambia nituamba. Na swami hani ni katika tende vahan wale tatipotoha bi
Yetu benzengu. Wabu, orto unana. Wakatu wangina madame suili wamba. Zaurongua kazikumu. Anorsumia mungu shtungu zende na ugoha maore. Mana kaptaba anoringiao tarparamba tungu za zanzangu. Udelenkasi mbali. Zikufuru mbali. Harna zilikuli. Harna ya mabiru. Rimaliza. Wih. Mungu atore ufu. Kwa mungu wa benzi.